na kama kuna jambo hatutakubali ni dictatorship katika nchi ya Kenya. Kila rais akiingia pale kitu anaangalia sana, anaona ni samba. Samba tu ndio mnaona, hiyo samba itawasaidia na nini? Wakenya mjue shetani amekasirika sababu anataka wengi wachomeke wasiende katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo saa hii anaharakisha ndio wengi wakuve wakiwa awaja kiri dhambi zao. Wakenya mkae mkiwa mkijua maombi ndio silaha ambayo mtapigana nayo. Wacheni kupiga makelele. Na hata huyu rais hajafahamu ni nini kinafaa kufanywa. Jana UDA ilikuwa kwa uchaguzi na uchaguzi haikuendelea vizuri. Hii uchaguzi inaonekana UDA imeisha. Na nimerudia tena na tena. Sijui, sioni maana ya kwenda uchaguzi na inji inaumia. Sioni haja ya watu kusumbuliwa na vyama. Vyama zimekuja kutusaidia na nini? Mimi ningeomba serikali imalizwe, kama nikiwa katika bunge ya Manyata. Serikali imalizwe, tuanze upya wa Kenya, sababu hii haitupeleki mahali. Hii ni kitu ambayo inaraana. Asante sana. Kwa majina ni Isa Mulithi Yadru kutoka bunge ya Manyata, Nakuru County. Mimi nikiongea kama spika, nashukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kufika hapa, na ni nguvu za Mungu. Mimi ningetaka kuongea kuhusu samba ya Dabibi. Samba ya Dabibi imekuwa samba ambayo ilikuwa imetengewa wale ambao walifukuzwa wakati wa vita 2007. Na tumeona kwamba hiyo samba ni kama serikali ile imeingia imemezea mate na imenyakua. Na tumeona mzee wa ODM anaitwa aji huyu. Hao wote walikuwa huko wameenda kufuatilia mambo ya samba. Na imekuwa hao walipigwa na askari na tear gas, walikuwa wamewekewa askari 200. Ambapo tunaona walikuwa nasema wameenda kuomba. Kwani maombi iko na shida gani wakienda kuomba? Na akina Jimmy Wanjigi ndio nimekumbuka. Akina Jimmy Wanjigi na Martha Karua na wale wengine wana na kina Kioni. Hao wafuasi wa Azimio ni watu ambao wanaangalia raia mahali wanavinywa. Lakini unaona wafuasi wa Kenya Kwanza akina huyu Kihara MP wa huko Naivasha, huyu mama amejifanya kichwa sana, hata hataki kujua watu ni watu gani wamefukuzwa kwa samba. Na huyo ndiye mnachagua mkimuita MP. Anataka kuwa bibi ya nani? Siaende akuwe bibi ya huyo anatetea. Siaende akaange na yeye kwake ama akuwe bibi wa pili. Kuna haja gani huyu MP Kiara, umekuwa MP kwa miaka mingi, umerudishwa Naivasha. Sasa samba ikienda wewe hata ushughuliki na hiyo samba ya Dabibi. Wewe umekuwa ni umekula nini? Sababu hiyo umechaguliwa miaka 5 saa hii. Unaona ni kama itasaidia maisha yako sana. Itakuwa raana kwako na watoto wako, sababu haiwezekani wale wanafukuzwa pale ni wale warara hoi. Ni watu hawana chochote. Masamba. Sasa masamba itafanya nini mgeuke mkue viongozi mpaka lini? Uongozi inaisha. Tumeona wale wote walinyakua masamba. Sai wengi ya wako. Sasa nyinyi mnanyakua masamba saa hii, mnafikiria mtaishi milele? Hiyo ni kitu ambayo wa Kenya tumekataa. Na tukiwa katika bunge ya wananchi Nakuru, muambiwe leo, kama wewe ndio umenyakua saba ya Dabibi, wewe maisha yako ni chache sana katika hii dunia, kidogo sana. Hiyo saba hata ukikaa hakuna wakati itakuwa yako. Hiyo saba tutafuata, hata kama ni maumau irudi, tutarudisha hiyo saba ya Dabibi. Saba ya Dabibi haitaenda, tunakuhakikishia. Nao askari wenye wanatumika, mmekuwa vitu zingine ambazo wasieleweki. Munasaidia mtu ambaye kesho hayuko. Askari,
mtapata consequences hivi karibuni. Kama mtateza wa Kenya, kama mtateza wa Kenya na hii uongozi ya dictatorship, hata nyinyi mko kwa hesabu, mtaona matokeo nyinyi askari. Kama kama mnasaidia udictatorship in Kenya, mko na buduki ile ambayo inatumika, ile imenunuliwa na pesa siri wa Kenya wametoa, alafu nyinyi ndio mnawapeleka pio. Hatutakubali kabisa. Tutahakikisha tukienda kwa magoti, tutaambia Mungu awaone nyinyi mmebeba silaha ambazo mmenunuliwa na raia wa Kenya kuwaua pia. Hatutakubali tena. Na kama kuna jambo hatutakubali ni udictatorship katika nchi ya Kenya. Kila rais akiingia pale, kitu anaangalia sana, anaona ni samba. Samba tu ndio mnaona, hiyo samba itawasaidia na nini nyinyi wa viongozi? Kwa hivyo mjue wa Kenya amuko na bahati. Lakini niwaeleze tena, wakati huu wa Kenya si wakati wa kuangaliana, ni wakati wa kurudi kwa magoti. Sababu wakati ule amujui, mkisoma Biblia Revelation 12:13, hiyo kitabu ya Biblia inasema mahali tuko saa hii, inasema about the dragon and the woman. Dragon and the woman, hiyo inaelezea ni nani atachukua nguvu za dunia na atatawala namna gani, atapewa nguvu na nani. Sababu the beast atapewa nguvu na Shetani, na makanisa, hata makanisa itaabudu beast, sababu beast ndiye saa hii amechukua nguvu. Kwa hivyo Wakenya, mjue Shetani amekasirika, sababu anataka wengi wachomeke wasiende katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo saa hii anaharakisha ndio wengi wakuve wakiwa hawaja kiri dhambi zao. Kwa hivyo Wakenya pia mjichunge, mjue wakati tuko si wa kulala, ni wakati wa kuamuka, sababu Shetani ako macho na anaharakisha akuve na watu wengine. Kwa hivyo muzikaya ati kama amujui ni nini kinaendelea, ni dunia mzima na hasa Kenya iko affected much. Mambo itaendelea kuwakuta, itaendelea kuwapata, lakini msipoangalia ni nini kiko. Hata nyinyi mtaenda na hiyo mto, mmeona matokeo yale yametokea juzi, na makanisa bado wanaomba. Nini akiendelee? Ni Mungu asikii. Ni kwa sababu Shetani anampea the beast nguvu ya kutawala dunia na kuharakisha mambo ya udunia, ndio mwananchi ama raia aipike ama aumie. Kwa hivyo mimi ningesema hivi, so Wakenya mkae mkiwa mkijua maombi ndio silaha ambayo mtapigana nayo. Wacheni kupiga makelele, na hata huyu rais hajafahamu ni nini kinafaa kufanywa, sababu hata yeye amekaushwa hata ajielewi. Na Wakenya bado wanaona wana uongozi. Uongozi gani huwa maiti? Watu wakukuja kukuba, hakuna uongozi pale. So ningeambia wanaishi hivi, jambo lile liko mbele litawapata wale ambao ni waovu. Kwa hivyo wale waovu wajitahadhari sana. Jambo lingine ni kwamba jana UDA ilikuwa kwa uchaguzi, na uchaguzi haikuendelea vizuri. Hii uchaguzi inaonekana UDA imeisha, na nimerudia tena na tena, sijui sioni maana ya kwenda uchaguzi na hiji inaumia. Sioni haja ya watu kusumbuliwa na vyama. Vyama zimekuja kutusaidia na nini? Wanasumbua Wakenya na vyama ya nini? Waza ikae hiji ikae hata bila hiyo viongozi, ni wa nini? Wengine kama wanaleta fataraisa ambayo hakuna, wengine wanaleta wananyakua masamba, wengine hata wajierewi. Sasa hii ni nini? Kwa hivyo mimi nigeuliza ma MPs wale wanajierewa, wajue hiji haiko mahali pasuri. Na kama ni serikali, mimi ningeomba serikali imalizwe
kama nikiwa katika mbuga ya Manyata, serikali imalizwe, tuanze upya wa Kenya, sababu hii haitupeleki mahali. Hii ni kitu ambayo ina laana, laana kubwa sana, sababu wakati ule imekuja ni wakati ambapo watu wanavaa kurudia Mungu, lakini sasa asioni jambo lolote linaendelea. Kwa hivyo Mkenya ajikalishe, afanye shughuli zake mwenyewe, na kama kuna kiongozi yuko ni yule ambaye anamuelewa Mungu. Hao wengine hawaelewi Mungu, wachaneni nao, wachaneni nao kabisa. So mimi ningesema nikiwa hapa Nakuru, asante sana na kwa pole kwa wale wamekufa watu sabini. Saa hii tumeambiwa watu sabini wamekufa sababu ya mvua, na tujui kesho mvua ikiendelea ni wangapi wataendelea na kuva. Lakini mkue macho mahali huko, utoke mahali kuna ponde, na utoke mahali ambapo kuna hatari ya maji. Kwa hivyo Mkenya, jichunge mahali huko na uombe Mungu sana. Asante.